system to give smallholder coffee farmers discounts of up to 60% on fertilizer and agrochemicals. This will be upon rehabilitation of decrepit coffee societies in a move to bolster the production. Agriculture Cabinet Secretary Peter Munya assured farmers that these are some of the measures the government has put in place to revive the multi-billion industry. After many years of misuse and mismanagement, most coffee societies in the country have degenerated as farmers venture into alternative sources of income. These have seen a number of coffee societies close shop as others struggle to remain afloat. According to the Coffee Revival Task Force, more than 40% of coffee societies in the country are either technically dead or insolvent. Tunataka kuirekebisha. Tukiona iko sawasawa, tutaita wakulima tena. The owners, we aren't even wanting to know who the shareholders were. Ndio pia wachague representation kwa hiyo board. Tunatarajia kwa mwaka moja tutakuwa tumefanya hiyo kazi ya kuirekebisha. Lakini kuna wakulima pia waliweka samani, pesa yao. Pia watakuwa shareholder, iwe dual ownership between the farmers, serikali ikiwa hapo ikiangalia, na wakulima pia representation wakiwa hapo. Kwa hivyo hiyo itakuja. But kwa sasa, ni shirika la kiserikali, linaitwa NIO, KPCU, ambayo imesimamiwa na board. Ya, ambayo tumeshagua interim, ambayo itasimamia kwa hiyo mwaka moja, tukirekebisha, alapo hapo baandaye sasa wakulima watashaguana waweke board ambayo pia inarepresent wakulima. Agriculture Cabinet Secretary Peter Munya says the government is currently mapping out all coffee societies in the country affiliated to the new Kenya Coffee Planters Cooperative Union in a bid to give them a new lease of life. Munya says this is part of the recommendations made by the Coffee Task Force that was appointed by the President to tackle challenges like marketing, quality of coffee, as well as production. Addressing members of the Kiambu Coffee Society, Munya has further said the new KPCU milling plants in Sagana, Machakos and Dandora have been revived to offer coffee farmers value for their money. Tunataka kuirekebisha. Tukiona iko sawasawa, tutaita wakulima tena. The owners, we aren't even wanting to know who the shareholders were. Ndio pia wachague representation kwa hiyo board. Tunatarajia kwa mwaka moja tutakuwa tumefanya hiyo kazi ya kuirekebisha. Lakini kuna wakulima pia waliweka samani, pesa yao. Pia watakuwa shareholder, iwe dual ownership between the farmers, serikali ikiwa hapo ikiangalia, na wakulima pia representation wakiwa hapo. Kwa hivyo hiyo itakuja. But kwa sasa, ni shirika la kiserikali linaitwa NIO, KPCU, ambayo imesimamiwa na board. Ya, ambayo tumeshagua interim, ambayo itasimamia kwa hiyo mwaka moja, tukirekebisha, alapo hapo baandaye sasa wakulima watashaguana waweke board ambayo pia inarepresent wakulima. Kiambu Governor James Nyoro has urged the government to consider writing off the more than 440 million shillings debt owed by coffee farmers in the country.